Yesu asifiwe. Amen. Nimekuja. Nimeteseka na hata waliokufa kitambo. Wasasi wangu, sister yangu na wengine. Naota kila siku kila siku. Nimeteseka na hizo ndoto mbaya. Mwili wangu sisikii vizuri, huu mkono hapa nasikia kama nikijiti kinatoka, hata kulala na sinyo. Miguu mara mingi nimesema hizo anahesabu sasa mimi nishamuelewa. Hata sipozihesabu nishaelewa. Amen. Ukiona mtu aliyekufa, baba, mama, uncle, auntie anakuongelesha, ni roho iliyomuua inakuongelesha. Mauti inakuinda. Alafu utaamka wewe ni mgonjwa tayari. Kwa nini mtu akiota unakaa na mtu kimwili na uko na mimba ya miezi tatu, kesho asubuhi ukiamuka damu inatoka na mimba imetoka? Because yule aliyezini na wewe kwa usingizi apendi mimba ya bwanako. Ni sawa na anayeota anakula vyakula vya kimapepo. Ukiamuka asubuhi, yule aliyekulisha vyakula vya kimapepo hataki ukule chakula kwa meza kesho mchana. Hataki. Ukipikiwa unasema sina haja na chakula. Because kuna mtu alikulisha. You can't love ya kimapepo na ukapata nyingine tena mchana na ukapenda. Uwezi penda mwanaume wa kimapepo na ukabaki na bwanako unapenda. Never. Hiyo ndoa inaisha kesho. Uwezi ukafurahia chakula cha kimapepo ukakula ukashiba, alafu mchana asubuhi unapikwa chapati na chai na unakamata. Never. Uwezi kula. Ukishiba kwa usingizi, that is all. Wengine wanaona niko na mtoto kwa usingizi, unaota uko na mtoto. Hauzai because ushakuwa na mtoto. Unaona unanyonyesha mtoto, sawa. That is all. Hakuna mtoto tena utabeba anyonya matiti yako because ushaona kwa usingizi. Chochote ambacho kinafanyika kwa ndoto imemaliza kile ambacho natarajia kufanyika katika maisha yako. Imeisha. Ukiona unaumwa na nyoka, kesho unaamuka na magonjwa sugu. Ukiota unarudi shuleni, unakaa kwa darasa, uko na uniform, ni roho ya stagnation au songi. Utasoma vile unavyoona kwa usingizi uko shuleni, hivyo ndio unazidi kulala. Hakuna kitu unafanya, hata kwa biashara kuna unalala. Pe Yesu makofi. Lakini leo hii nyote mtafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo ndoto mbaya naregesha back to the sender. That is why unasikia mwili wako ni kama una afya. Every kila mahali hauna afya. Because unaongea na waliokufa. Waliokufa mwingine alienda na cancer, pressure, HIV, wengine alienda na asthma, malaria. Wanataka kuambukizie. Okay. Babako kama alikuwa mchawi na anakuongelesha, unaitwa nani? Patrick. Unaona babu yako aliyekuwa mganga anakwambia Patrick na kuna kitu kama hii. Ba usingizi. Anakupa. Hii imeletwa hapa jana. Imeletwa hapa Wednesday, Tuesday. Ni ameregesha. Patrick ana transfer madhibao yake ya uganga kwako. Unaona anakuongelesha. Huyo ni roho iliyokamata babako ya uganga. Imeona mwili ya babako ambaye anakuwa anatumia ishakufa. Sasa anatamani mwili nyingine aingie ndani. Anatafuta mwili ambaye ni damu ya yule aliyekuwa anatumia. Akipata wewe ni mjukuu wa yule, anatafuta Patrick ambaye ni mjukuu. Patrick anakupa hiyo, hata kama ni uteo, hata kama ni chungu. The moment umeona kwa usingizi umeipokea, kesho unaanza kuroga watu hata kama utaki. Ukiona unalisha vyakula, ukiona umefungua mdomo yako kwa usingizi na umekula, na ukaamka asubuhi ukasikia kwamba nilikula kweli nikilala, kesho asubuhi tumbo yako inaanza kufura na inakuwa na tatizo. Na upendi chakula, haukuli supper, haukuli lunch, breakfast napita bila kujua. Because kuna kitu ulikula hapa ndani.
Wengine wanasikia koo lake linagwaruzwa hapa, kuna kitu kimekwama. Hakuna kitu kimekwama, ni zile vyakula ulivyokula. Amen. Ukiona umekana mtu kimwili usiku na ukajua nimekana mtu kimwili, asubuhi kansa ya kizazi kinaanza immediately. Amen. Na kama ulikuwa mjamzito, tatizo kwa mtoto uliobeba inaanza, ni kama inatoka na itatoka usipoelewa, because yule wa kimapepo kwa ndoto ataki kile unachofanya, anakuja kama hawa. Niseme huyu ni mke wa huyu, for example, mwanaume wa kimapepo anakaa katikati yao, kile ambacho huyu anafanya inafanyika kiroho, huyu ajui. Yeye anaifanya anamaliza, huyu ajui, na wako wa kitanda moja. Injili ni ngumu. Mchawi anachukuaje mtoto kwa nyumba na mama na baba wasikii na mlango imefunguliwa? Na ukiamuka asubuhi mlango yuko wazi na mtoto yuko mtoni, ama unampata hapo nje kwa uchi ameregeshwa, naongei na nakuomba kalamu na karatasi ndio kuandikia majina waliombeba usiku. Wakati wanafungua mlango wanaenda na mtoto, mama mbona hukusikia? Hizo ndoto ziishe na upone hapa. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Umetoka wapi? Amen. Umetoka wapi? Eh? Umetoka wapi? Manga. Manga. Mm. Unapona hapa hapa. Amen. Nitakuwekelea mkono na hiyo roho zingine zinasukumwa kwa watu. Ukiota unafukuzwa na mtu mbio. Amen. Leo mafundisho yako mengi juu yenu leo. Baba, tuseme huyu ni mtoto wako. Ukiona kwa ndoto unazini na huyu, ni kitu ambacho kimesukumwa. Ilete chuki kati yako na mtoto uliozaa. Manake ukiamuka asubuhi, sikudanganyi, utamchukia na utampiga ni kama unamuua. Na jui chuki imeanza wapi. Chuki imeweka because wanajua hautapenda mchana ukiamuka, ujue kwamba liyezini na wewe ni mtoto wako mchana. Utamchukia. Mama mwingine alikuja hapa akambia, pastor, huyu mtoto wangu natamani nimuoe. Kambia, kwa nini mama? Basi simpendi. Hata sasa hivi ukiangalia aliketi nyuma, mamake yako mbele. Manake mamake alimwambia, utoka mbele yangu na utoke karibu na mimi. Usikae karibu na mimi. Nikamuuliza, mama, kwa nini unamwacha mtoto wako? Mbona unamtesa mtoto? Sikujua. Mbona unachukia mtoto mpaka unamwambia asikae karibu na wewe? Mbona unaanza kumuua? Pasta, huyu mtoto na ni my first born, ako class 7, namuona kila usiku akizini na mimi. Sasa mama amewekewa chuki kati yake na mtoto because wanazini pamoja kwa usingi. Ni kawaida mama akiamuka anaangalia mtoto wake na anamchukia. Roho inaweza tumwa kwa ndoto kwako, ukiamuka unaona babu yako ambayo ni Mkristo, unaona na kukimbiza na kumkuki kwa usingizi, ama akona panga anakukimbiza na panga. Ni sura ya babu imechukuliwa, imewekwa ikukimbize usiku. Alafu ukiamuka asubuhi hautamani kukanyaga kwa babu yako. Babu ni mchawi na simtaki. Hapana, roho yake ilitumwa kwako ili mutengane. Babu si mbaya. Kuna mtu anipata kweli? Sasa ukiona umezini na huyu na ni mtoto wako, kesha utampenda. Yule aliyetuma roho anasikia raha, huyo mzee apende msichana wake, ile roho inafanya kazi. Ni sawa na huyu akiwa mchawi, ataki ajulikane na anatamani abaki akiwa amependwa. Anatuma roho kwa huyu, anachukua sura ya huyu anabandika kwake. Anapokimbia usiku kwa ndoto, anakimbia usiku kwa giza, kwa milango za watu, haonekani, huyu ndiye anaonekana. Na
mwanake huyu anasimama anasema jamani nasema mbele ya Mungu ukweli. Mke wangu hajawahi toka nje akaenda kwa uchawi. Hajawahi. Mimi nakaa naye kwa kitanda moja mpaka asubuhi. Jamani msimchome. Lakini huyu anacheka na ako salama na ajulikani. Watu wa kijiji wanasema pana tulimuona. Tulimuona, usiseme hapana. Mpaka saa zile watamchoma na wakachoma nyumba yake na kwake kumeisha. Roho inasukumwa. Ukiona babako aliyekufa kitambo anakuongelesha, mwanangu njoo tukae huko ni kuzuri. Njoo toka mwanangu. Njoo. Na unafurahia babangu ameniita. Angalau ningeenda. Babangu ameniita. Ukiitika naja. Baba amekuita. Hivyo ndio unaenda na unakufa na story yako imeishia hapo. Because shetani anavaa sura ya babako, anajua akikuita utaitika raga. Hakuna. Mama ubarikiwe na ufunguliwe in Jesus' mighty name.